sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko na kwenda na aibu nyuma yangu, kwamba maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakusimuliwa. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Akifuatia nyuma ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, na alifuata ni Benjamin Mkapa. Pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Alizaliwa tarehe 8 Mei 1925 mkoa wa Pwani. Mume wa Bi Siti. Watoto wake ni pamoja na Hussein Ali Mwinyi na Abdalla Ali Mwinyi. Alikuwa mwandishi wa vitabu na mshairi mahiri, huku mashairi yake yakichakizwa na lahaja za Pwani. Mzee Ali Hassan Mwinyi alijaliwa maarifa na hekima kutoka kwake Mwenyezi Mungu, huku huruma na utu vikitawala tangu utashi mpaka maamuzi ya serikali yake ya awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata tukikesha kwenye makala hii kueleza uongozi, utu na ubinadamu wa Mzee Ruksa, hatutaweza kuumaliza, lakini wacha tuyaseme japo machache aliyofanya Mzee Ruksa, watu wakafaidika na kuneemeka. Alikuwa kiongozi wa mfano na kuwajibika, na pindi alipogundua binafsi amekosea, hata kwa bahati mbaya ama watendaji walio chini yake, hakusita kuchukua hatua hata kuwajibika. Kufuatia majanga na matukio ya mauaji ya vikongwe mikoa ya kanda ya Ziwa, hasa Shinyanga, Mzee Ali Hassan Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania aliamua kujiuzulu, ikiwa ni sehemu ya uwajibikaji na uongozi wa mfano. Baada ya vita ya kuyumba kwa uchumi ilipotamatika, vita ya Kagera, alichukua uongozi na kufungua mipaka ili wananchi waweze kufanya biashara huria ili kumudu maisha kila siku, hasa mlo pamoja na mavazi. Hapo ndipo jina la Ruksa lilipoasisiwa rasmi. Alikuwa kiongozi mkuu wa nchi wakati demokrasia ya vyama vingi ikiasisiwa mwaka 1992, na baadaye uchaguzi wa kwanza uliohusisha vyama vingi kwenye uchaguzi wa kihistoria mwaka 1995. Kila alipopewa mimbari podium kuzungumza, hakuna hata mmoja kwenye hadhira ambaye hakutabasamu, hata kucheka kutokana na semi na matamko kutoka kwa Mzee Ruksa. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza, nani yule kijana wako, umemuona yupi huyu mwanetu, anaitwaje vile? Kitu ambacho kiliwavutia wengi hata kuzihifadhi semi zake kwenye maktaba zake ili zije japo ziwafaidishe na kuongezea maarifa wa kutubi wa miaka ijayo, vizazi hata vizazi. Mwamba wa Afrika amelala, lakini tutaendelea kuziishi fikra zake. Bwana alitoa naye Bwana katwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Hilo ninaloliomba